Si hiyo barabara tumetengeneza. Si tumetengeneza. Mimi nataka niwaambie hivi. Najua kuna barabara ya kutoka pale Rukoriri kwenda Gathageri mpaka Kanyuambora ambayo bado hatujatengeneza. Mimi nawaahidi hiyo barabara itakuwa priority yetu ya kwanza, kwa sababu tunajua ni ya muhimu kwa watu wa hapa Runyenjes. Na pia barabara ya kutoka Karareti kwenda mpaka Rukoriri na tuunganishe na Kanja, hiyo barabara pia tutaweka katika mipango yetu. Na ile barabara pia ya pale Keni kwenda mpaka Karurumo ambayo imekwama, hiyo barabara tutaikwamua na tutawajengea tuweke barabara ya lami. Tunakubaliana watu wa Runyenjes? Tunakubaliana vile vile. Sasa mimi nataka niwaahidi hiyo kazi ya kuunganisha stima haiwezi kusimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Embu. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wa Kenya, lazima pia tupange elimu ya watoto wa hapa Embu. Si namna hiyo? Hapa Embu tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale Jeremia Nyaga, lakini miaka nane sasa tumejenga technical training colleges tatu mpya hapa Embu County. Tumejenga ya kule Mbere North, tumejenga ya Manyata na tumejenga ya hapa Runyenjes. Mimi nawauliza wazazi. Mimi nawauliza wazazi. Kwa sababu tumejenga shule ya teknolojia na tunahitaji vijana ambao wako na elimu ya sawasawa. We want young people with relevant competence and skills. Nawauliza mutupatie watoto wenu, kwa sababu college tumejenga, tumeweka vifaa, tumeajiri walimu na tumeweka hata basari ya watoto wetu kusomea. Mimi nawauliza vijana wote waweze kuenda kupata elimu ya ufundi na teknolojia, kwa sababu tunawahitaji katika kujenga taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Runyenjes? Tumekubaliana? Mimi najua haya mengi tumeyatekeleza, lakini tulirudi hapa na rafiki yangu rais, mkatuambia, tukawaambia mtupatie awamu ya pili, na mulitupatia awamu ya pili. Na tuliwaambia tuko na mpango ya Big Four. Ndani ya Big Four plan tulikuwa na ajira ya hawa vijana. Ndani ya mpango wa Big Four tulikuwa na mambo ya kilimo. Ndani ya program ya Big Four tulikuwa na mambo ya universal health coverage, ya matibabu na kuhakikisha kwamba wananchi wanashughulikiwa kwa mambo ya kulipa madawa. Tunaelewana? Lakini hiyo program yetu ya Big Four haikuendelea mbele, ilikwama, kwa sababu tulitembelewa na mtu wa kisirani, ule wa kitendawili. Akakuja akasambaratisha chama yetu ya Jubilee, akasambaratisha mpango wetu wa Big Four, akasema priority ni kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi na kuongeza mamlaka ya viongozi. Akatuambia tuimbe reggae,
ana akajigamba ati nobody can stop reggae. Akasahau kuna Mungu mbinguni mwenye anaweza kusimamisha reggae. Reggae ilisimama hajasimama? Ilikwama haijakwama? Ndio mtu ya kitendawili ajue kuna Mungu mbinguni. Awache kujivuna na awache kiburi. Sijui kama tunaelewana watu wa Embu. Watu wa Runyenje tunakubaliana. Lakini hata ingawaje alipotezea sisi karibu 4 years, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia ahadi ni nini na dawa ya deni. Ahadi tuliwapatia ndani ya Big Four. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority yetu ya kwanza, priority yetu ya kwanza, agenda number 1 kwa budget ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing na mambo ya housing, ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Yenye mnanielewa watu wa Runyenje? Mimi nataka nirudie ndio tukubaliane. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ajira ya hawa vijana, mimi nawaambia next year priority number 1, kazi yetu ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wa Kenya ajira as a matter of priority. Tunaelewana Runyenje? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Runyenje, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si wengi wetu hapa ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Certificate, diploma na degree wako nayo? Mimi nawauliza, tusipowapanga hawa vijana na ajira, si hawa watoto wetu tutawapoteza kwa ulevi na madawa na uhalifu? Mimi nawaambia as a parent myself, agenda yetu ya kwanza ili tusipoteze hawa watoto wetu, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Tuko pamoja? Jambo la pili, mimi nawaambia hivi, mulisikia siku ya mashujaa rais mwenyewe ametangaza kwamba Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted, wamewekwa kwa CRB. Na mimi najua hata kwa hii mkutano watu wengi hapa wamekuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya mambo ya madeni kutoka predatory lenders. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa Runyenje, kama watu milioni 14 wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB, na Kenya hii inahitaji kila mtu ndio tuweze kujenga uchumi, kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara, tutaendelea mbele kweli kama Wakenya? Kuna safari ya kwenda mbele kweli? Na ukiona wengi wa hawa watu wamewekwa kwa CRB ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa watu wadogo wadogo hawa, kwa sababu hawana security, hawana title deed, hawana lookbook. Wakienda kukopa wanakopa fuliza, wakienda kukopa wanakopa kwa Shylock, wakienda kukopa wanakopa kwa predatory lenders. Ndio sababu Wakenya milioni 14 wameingizwa ndani ya CRB. Mimi ninasema nikisimama hapa Runyenje mwaka ujao, kwa sababu 80% ya biashara yote Kenya
inafanywa na micro, small and medium enterprises. Hii biashara ya watu wadogo wadogo mwaka ujao, ili kuwaokoa kutoka predatory lenders, tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kwenye biashara ya hawa watu wadogo wadogo, wapate pesa ya kukopa ili wasikope kutoka predatory lenders, na tuokoe wale tayari wamezama ndani ya CRB. Tunaelewana watu wa Embu? Tunaelewana? Mimi nawaambia hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga waendelee na biashara yao. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa sako ya watu wa boda boda. Hakuna makosa tukiweka pesa ya serikali kwa cooperative ya wakulima, kwa sababu tukiwainua uchumi ya Kenya itainuka, na hivyo ndivyo tutafanya. Tunakubaliana watu wa Runyenjes? Tunakubaliana? Ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Tukiweka pesa kwa kilimo, tutaweka pesa kwa mifuko ya wananchi wengi sana katika taifa letu la Kenya. Mimi nasema tutaweka mbegu, tutaweka mbolea, tutaweka soko ya sawasawa, tutaondoa mabroka, tutafukuza makartel, ili kila mwananchi mkulima aweze kupata bei ya haki kwa mazao yake. Kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni maziwa, kama ni avocado, kama ni mahindi, kama ni sukari, tuhakikishe ya kwamba kila mkulima ameweka pesa kwa mfuko yake. Tumeondoa makartel, tumefukuza mabroka, tumeondoa mamonopoli, ndio Kenya hii iwe Kenya ya sisi wote kujivunia. Tuko pamoja watu wa Runyenjes? Mimi nauliza nyinyi, mtu akilipwa hapa badala ya kulipwa shilingi 20 bonus ya chai, akilipwa shilingi 70 ama 100, si dunia hii itaenda mbele sawa sawa? Mutatafuta pesa ya kukopa kwa mtu yeyote? Mwisho, mimi ndio nimesimama hapa kwa heshima kubwa watu wa Runyenjes. Mimi nasimama hapa mbele yenu, mimi nataka niwaulize. Kuna wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, sijui na nini. Mimi nimekuja hapa kuwauliza. Mimi nimekuja kuwauliza nyinyi watu wa Runyenjes, mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana? Ndio tupange pesa ya wafanya biashara wadogo? Na tupange pesa ya kilimo? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Aya, niko na swali ya pili. Tafadhali mnisaidie kujibu. Niko na swali ya pili. Hii uchumi tukibadilisha, mnasema tungoje ile inatoka juu ama tuanze na huku chini? Hapa chini? Hapa bottom? Kwa hawa vijana jobless, tuwapangie ajira kwanza? Na tupange biashara yao watu wadogo? Tuinue biashara yao? Na tupange kilimo? Tuzalishe chakula ya kutosha ndio tupunguze gharama ya maisha? Mnasema tuanze hapa bottom, hapa kwa watu wa chini, alafu tuende up? Yani mnasema bottom alafu up? Mnasema bottom up? Bottom up wapi? Watu wa bottom up hapa? Tumekubaliana? Tumekubaliana Runyenjes? Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Swali moja tu ya mwisho. Swali moja ya mwisho. Mutanisaidia kujibu? Sasa watu wa Runyenjes, si mimi nilisimama hapa na rais? Si 2013 tuliunda serikali kwa kukataa ukabila na chuki na migawanyiko? Si tuliunda serikali tena 2017
kwa kuungana. Sasa mimi nauliza nyinyi, si tumejenga reli, barabara na stima na TTI na hii kazi yote? Sasa mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu sasa wanatuambia ati sisi watu wote hawa milioni nane ambaye tumeunda serikali mara mbili, ati kati yetu hakuna mtu ya kutuongoza, ati sisi watu milioni nane mpaka wanaenda wanatuletea ati mtu ya kitendawili akuja aongoze sisi. Surely sio ni madharau makubwa sana? Sio ni madharau? Sio ni matusi? Yani ati sisi watu milioni nane ati tumeishiwa na akili, hatuna mpango, hatuna plan, mpaka wanaenda kukodesha, ati wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuje mtu ya kutupa mawe, mtu ya kupanga vita? Si alikuwa hapa Runyenjes? Si alikuja hapa na vita? Mnataka mtu ya kupiganisha watu na mawe, mtu ya kitendawili, ya mtu ya kung'oa reli na kuvunja machama ati aongoze sisi? Bana, hiyo ni madharau makubwa sana. We cannot accept that nonsense. Niwaulize. Mimi kwa heshima niwaulize watu wa Runyenjes. Mimi niwaulize. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye akitafuta kiti ya rais, kitendawili alisimama na yeye? Hii watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Serela walisimama na yeye? Si ni mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Hii ya 2022 itatushinda kweli? Si tunaunda mapema. Ati kama ni mtu ya mawe na mtu ya kung'oa reli ndio tunashindana na yeye? Si ni asubuhi mapema, ama namna gani? Si tumejipanga? Si chama ni UDA? Hii ya wera ni wera? Hii ya kazi ni kazi? Na si mpango ni bottom up? Si tuko na mpango? Si tuko na chama? Tuko tayari ya tuko tayari? Wangapi wanasema tuko tayari? Tuko tayari, tuko tayari. Aya, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi naona mko chonjo mbaya sana. Kitendawili atakwama kukwama. Aya, huyu mungwana, huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Karemba, ngoja, huyu mungwana Karemba aliniambia huyu mungwana, sawa sawa, aliniambia kwamba hapa Runyenjes kuna mahasla wa bodaboda, kuna mahasla wa mama mboga, kuna mahasla wengine wadogo wadogo, na wakaniambia kwa sababu mimi ndio chief hasla, nikifika hapa niwapange kiasi. Ndio. Aya, so nimekubaliana na huyu Karemba, nitamuachia shilingi milioni mbili apange hawa mahasla. Sawa sawa. Sawa sawa.
Karemba, sindio? Hawa watu wote wa boda boda na hawa wengine wote watajipanga na huyo mjamaa. Asanteni sana. Thank you very much. And God bless you. Karombo Joshua Kero Lamaketa Nanyumba Kwa Yode Tore Tunga Tagerangai Ona Inyode Runyenjezoe Wapinduru ya William Ruto Enonero nyenjere ambise Enonero nyenjere ambise Mokire muonde Kanini na kanene Kero koma sangia Niondo wa William Ruto Wapi mikono wa William Ruto Unajua huyu ni mtu mungwana Huyu ni mtu anasikiza viongozi Mimi nilimwambia mwaka wa 2020 kwamba barabara ya kutoka Kieni kwenda Karurumo imekwama. Na akasema akiwa kadhanjure ya kwamba huyo contractor atafukuzwa. Mimi nataka niwaambie saa hii amefukuzwa na mwingine tunapatiwa mwezi wa Januari. Na hiyo si ni mzuri. Huyu akikuambia atajenga mambo ya wakulima. Mutakumbuka wakati alikuwa waziri wa kilimo alitupatia mbolea, si ndio? Si mnakumbuka hivyo? Sasa naibu wa rais. Mimi nimeona ile mambo tungependa utufanyia hapa ukikuwa rais. Unaielewa mzuri. Si amesema Rokorire Kadagere Kegumo. Si amesema mambo ya Kararetire mpaka Rokorire. Sasa ile ingine ningependa ni kukumbusha ni ya kutoka Kevo ya kuenda Kevote. Sindio? Alafu ni kuambie bwana Hasla. Hawa watu warunyenje ni wakulima. Na watu hapa chini Ugwere Karurumo wako na mashamba makubwa na pia hapa. Ukiunda serikali ya mwaka unjao. Tutengeneze damu. Ya dosi, tupate maji ya kulima tuzalishe chakula. Arambe! Arambe! Sasa mimi niliwaambia yule mtu wa kitendawili sio mtu mzuri. Si alikuja hapa akatufukuza hapa. Na mimi nataka niwaambie huyu mungwana mnaona hapa huyu. Huyo mtu wa kitendawili awezani na huyu. Awezani na huyu? Si mnajua alikuwa anashindana na mzee Moi. Akazama. Akashindana na Kibaki. Akazama. Akashindana na Uhuru Kenyatta. Akazama. Akishindana na huyu atazama zaidi. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Watu wa Runyenjes. Tutahaindi huyu mungwana tutampatia kura zote. Tutakuwa nambari moja Kenya hii. Mimi najua itawezekana. Kwa sababu tuko na kura zetu. Na huyu ndiye anatupenda. Kwa sababu alikuwa Karurumo siku ingine. Sindio? Akakunja Kadanjure siku ingine. Akakunja Rokorire. Sasa ametoka Kianjokoma. Na hata alikuwa amekuja tena. Hao wengine wanakuja jioni. Huyu ndiye anatupenda na anatutembelea. Arambe! Arambe! UDA! Alafu naibu wa rais mwisho, si ni vizuri nimwambie ukweli? Nimwambie? Nimwambie? Niseme nisiseme? Sasa akimaliza yake 10, si ni karamba?
Mbuga nengo korwa na nyara nyara. Na tekora ila kambota. Tekora kambota. Aga korwa emo kuru. Aya santeni sana. Asanti, asanti, asanti. Watu wa Runyenje hamjambo. Gebi ya isi ya rerare bwana asifiwe. Asanti sana. Mimi nimeshukuru kuwa hapa. Na mheshimiwa William Ruto, nataka kukushukuru kwa sababu umekuwa rafiki wa watu wa Runyenje wa miaka mingi. Tangu mimi nikuwe MP wa Runyenjes baka sasa Karemba Kondani, umekuwa rafiki wa thati. Ndio maana uliona hao watu walikataa mambo ya kitendawili wakasema tumekataa kata hata. Ate muaregine mukiuga tuarega ai, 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 tenatia. Newandu wa Runyenje, wakati umefika wakuonyesha mheshimiwa William Ruto kwamba tunampenda. Gauria mukamu nengera kura sienyu. Mukamu nengera kura sienyu. Mugakorwa kiamari kia UDA. Moniai na njara. Nauga UDA muge wera ni wera. Sawa sawa. Harambe. Harambe. UDA. Waishie. Watu ambao wametusumbua kasumbua deputy president miaka tano. Wakasumbua sisi ambao tulikuwa na yeye wakatuondoa kwa uongozi. Na mtane deputy chief whip. Na ke William Ruto ambera terere mwaronja getauka. Umomo mbenewe deputy chief hustler. Lazima waishie. Kebisho waishie. Kebisho waishie. Matiani waishie. Mtu anaitwa Morave. Morave waishie. Tuju waishie. Ruto ndani. Ruto ndani. Ruto ndani. Yuwa na mwagyo tonya jia Ruto. Kwa mutikariga naone mwaruanja. Kamatia. Gaya Morave mena wapenda sa. Sana, asante sana. Thank you very much. Asante sana, Your Excellency. Mimi niko hapa kutoa ushuhuda tukiwa wambunge wote wa Embu tuko nyuma ya UDA na deputy president wetu Ruto, na pia kuhakikishia sisi tunajua siku hili hapa Runyenje walipigwa wakati ya Guambo alikuwa hapa, si ni kweli? Lakini nyinyi ni mashujaa wangu leo. You are my heroes. Juu watu ya Runyenje wakisema no it is no, yes it is yes. Na kwa hivyo sisi si wanjinga, si mlitupea kura sisi tukawa tuko bunge na Jubilee. Sasa wakati tulifika huko, hapo ndio tulikuta kama mtu ile ilikuwa na mamba. Wakora wako hapo wamevunja vunja chama yetu ikaisha ya mwisho. Aya, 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 Simba. Arambe. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja watu ya Runyenje. Deputy President wetu, wakiwa na President Uhuru Kenyatta,
walifungwa nyororo wakapelekwa mpaka Hague na huyo mtu akitendawili. Ni kweli amazi ukweli. Sisi tukaenda mpaka huko Hague. Kesi ikaisha. Leo yule mtu alikuwa anapeleka uhuru Hague. Na yule alikuwa anapeleka deputy president Hague ndio wako kwa meza moja. Hiyo ni ungwana. Kwa hivyo mimi niko hapa Manyata na kaunti mzima, na mimi nikija kuitisha kiti ya governor tukiwa na mheshimiwa Cicely Mbarire, nyinyi ndio mtaamua. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Asante sana na Mungu awabariki. Andwaro nyanja muriaro umuthi ngenete tondu ninona ni mwivangite ninona muni mwivangite na asra namba no menya no muendete ndwagwa no atira asra kanyamu gako aso nako shekonga mishi asra namba wa ara Bwana Deputy President, mimi sitasema kitu. Lakini nitakuombea. Na nitakuombea maombi kwa watu wa Runyenges. Leo usiku wakienda kulala, wakienda kazini zao, wakuombea Mungu akufikishe pale ndio tukusoe kama President wa tano wa Kenya. Harambee! Sasa sisi wa mbele tumesema hivi. Tuwe nduwa mbele tugete. Ruto nduwa toko zurae president we. Nduwa natako mundu wakituenda hili ya kavota Ruto kweri. Asanteni sana na Mungu wa barambe. We. Adwaro nyenje muri aro ninamukethia. Namukethia ringi Bwana Yesu asifiwe. Arambe. UDA. Niene na kaundu kamwe tu kwenda kumuria. Kuria mbere nitwivangite. President wetu ne William Samoei Ruto. Kiama gieto ne UDA. Wokoro nyenje. Ne mwevangite. Mumejipanga. Mwevangite tia. President ni nani? President Noreko. Kiama nekereko. Kiama nedawe. Mubango noreko. Asante sana. Mungu awabariki. Thank you. Aya. Niko hapa na kijana Ndende Nyoro. Adwaro nyajes. Muriaro. Gaine mwega. Na hitesio the. Aki ya nani nyenye ni mwatorea kofia bana watu wa Runyenges. Hapa muko chonjo mbaya sana. Na nataka niwahakikishie hata Muranga, hata Kiabu, hata Kirinyaga, hata Meru, Tharaka Nithi, Mount Kenya yote. William Samoei. Ya mwisho, kuna ile chama tulitoka. Ile scrap metal iliko inaitwa sijui Jubilee. Ati wamevukuza sisi wote. Na tukakuja UDA. Na ujue hawa watu wamechanganyikiwa. Ati wameikita mkutano ingine tarehe 30.
ati bado ya kufukuza watu. Tunataka tuwaulize, mnafukuza akina nani? Sisi wote viongozi na watu wa Embu na watu wa Mount Kenya region tushaingia chama cha mahasela. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Inaitwa nini? Haya, next year kura yetu ya urais tunapea nani? Wata wasikia vizuri wakiwa Nairobi. Tunapea nani? Tunapea nani? Chama ni gani? Asanteni sana. Haya, niko hapa na mbunge wa Kikuyu. Mheshimiwa Ichungwa. Adoro nyeje zmurega. Muriaro rege. Asante. Nimwipagete. Mmejipanga? Sawa sawa. Kwanza ni washukuru sababu nyinyi ni watu wa amani. Hata wakati mtu wa kitendawili alileta vita hapa, nyinyi mlikuwa na amani. Kweli si kweli? Yule akileta vita na mawe na kubomoa reli, hasla na yeye anakuja anajenga mahasla wenzake. Mumejipanga uchaguzi mwaka ujao? Kura zote Embu na Kenya zitakuwa za nani? Zitakuwa za nani? Ati nani? Na chama ni gani? Ati chama ni gani? Ile ya Wilbur. Mumejipanga hapo? Mimi nataka kuambia musitishwe, musiuziwe hizo vyama zingine, sijui za bus na lori na machungwa na kuku. Hizo zote hakuna chama ya mtu mwingine, hizo vyama ndogo ndogo unaona, zote mwenyewe ni huyo mganga wa kitandawili. Mnaelewa hiyo? Na mwisho, mimi nataka kuongea na rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mwenye tunaheshimu sababu tulimpea kura zote. Na tulimpea kura ashike serikali, alinde maisha na mali ya Wakenya. Na wale watu wamepea kazi kwa ofisi yake wamezembea. Wamezembea hajazembea? Na sababu jana amefuta commandant wa prisons after prison break ya committee. We want to tell the president, the prison commandant is a very small person to fire. Fire Matiang'i, fire Kibicho, that is where the buck stops. Waende wasiende? Waende wasiende? And we want to tell President Uhuru Kenyatta, if you have problems with the people of Kenya, the singular cause of all your problems with the people of Kenya is none other than Kibicho and Matiang'i in your office. Hao ndio kazi yao kutoka asubuhi mpaka jioni ni siasa. Wamesahau ile kazi walipewa ya kulinda maisha ya Wakenya. Sasa Matiang'i na Kibicho wameenda huko kwa gereza, wamefungulia terrorist, waliua watoto wetu Garissa University. Hao ni watu wanafaa kuwa kwa serikali? Ashiwa maneno kwa serikali ndio. Ni mwako ya Uhuru wa Maikate. Amaikate kanda kama Maikate. Akagini hau todi kwata kugane andu akivu no tiogi kana tiguo dashoka kore age ko jugerunye jesmo UDA jabaneno nimuka menyitelera ona horona mahiga ona agirio ko biogada nimuka metola state house iniye ikara ira huru baro mwana ni amara arime niko na mrembo. Ronyenges UDA.
wote waliniambia niwasikize. Na wameniambia chama ni UDA. Huko kwenye Runyenje mna chama, chama ni gani? UDA. Mnasema chama ni gani? UDA. Pia wakaniambia mwaka wa 2022 president wetu ni William Samoei Ruto. Na huko kwenye Runyenje president wetu 2022 ni nani? Ni nani? Wale wanachagua Ruto 2022 nionesheni na mkono. Hapo ndipo tupo. Mimi nataka kuchangia maneno mawili. Ya kwanza ni hiyo kuhusu prison break. Hao ambao wametoroka. Kuna ndugu yangu kule kutoka Kirinyaga. Nataka kuambia mheshimiwa rais kwa heshima, Kirinyaga haijakosa watu wa kuandikwa kazi kwa serikali. Lakini huyo Kibicho amewacha kazi kwa ofisi akaenda kufanya siasa. Tukimwambia wache siasa anatuambia tumeze wembe ama tujinyonge. Huyo Kibicho tunataka tuseme afanye nini? Tunasema afanye nini? Tunasema afanye nini? Aende. Na kama ni kiti ya Kirinyaga, vijana wa Kirinyaga ni wengi ambao wanaweza kutii sheria na kufuata sheria vilivyo, si ndio? Watu wa Runyenje tumekubaliana hivyo. Tuseme Kibicho afanye nini? Aende. Nikimalizia. Kirinyaga nimechapa kazi. Ama mnaona namna gani? Si Minji Minji amechapa kazi? Si mama yuaweza kufanya kazi? Hata nyinyi watu wa Runyenje naomba mujipange na mama, si ndio? 2022 mweke mama hapa namna gani? Aya, UDA kazi ni kazi. UDA aya, kazi ni kazi. Mungu awabariki. Asante sana mama Anne Waiguru kutoka kule Kirinyaga. Niko na mama mwingine anaitwa Aisha Tumba. Watu wa Runyenje hai. Hey. Naona kweli mumejipanga. Sasa mimi nimetoka kule pwani. Na nataka niwape salamu za kule pwani. Sisi kule pwani tumemaliza maneno ya mganga na mtu wa vitendawili. Na kwa sababu nataka mupate ushahidi kamili, juzi alipotembea pwani hakukuwa na gavana hata mmoja wa pwani. Na wale wabunge wachache aliokuwa nao tumekubaliana kwamba wanamsindikiza, alafu wafunge milango sisi wote tuingie ndani ya UDA. Kwa hivyo sisi kule pwani, nataka niwaambie ndugu zangu wa Runyenjes na Embu na watu wa mlima, yule mganga, yule mzee wa vitendawili ni mzigo habebeki. Na sisi tuliubwaga, tuliuteremsha. Nyinyi musikubali kubeba. Sawa sawa. Tunakubaliana. Watu wa Runyenje tuko pamoja. Yule mganga alikuwa hapa Embu. Na yule mganga, yule jamaa wa vitendawili ndio tapeli mkubwa wa kisiasa Kenya hii. Na mimi nawaomba, nyinyi si kura zenu mko nazo? Nani kura yake iko na Kibicho hapa? Nani kura yake iko na Matiangi hapa? Nani kura yake amempea mtu amwekee hapa? Kila mtu ako na kura yake, si ndio? Kama Kibicho rais wake watano ni Raila, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Kama Matiangi rais wake watano ni Raila, hiyo ni haki yake ya kidemokrasia. Na yule mwingine kama anataka Raila, hiyo ni haki yake kwa na kura yake moja. Na nyinyi wenu ni nani nyinyi? Nyinyi wenu ni nani?
amesikia kweli kibicho kwamba kura tuko nazo na Nizaruto. Nataka asikie nyinyi rais wenu watano ni nani. Nataka ni mwambie kibicho, kama wewe utasimama kwa jukwaa na useme ya kwamba utafanya kazi yako na hautatishwa na wale hawapendi wameze wembe, na sisi tunakwambia majukwaa ndio kazi yetu, hautatutisha wala hatutatishika. Tutaenda na nyinyi sambamba. Ni kitu gani ambacho hamujafanya? Muharakishe mufanye, because mko tu na miezi sita. Tunaelewana watu wa Runyenjes? Kibicho aende ama asiende? Na hata akikataa kuenda, mimi nataka nimwambie Kibicho, power is not permanent. Na siku zinahesabika, wakati wako unapungua, dakika zinasonga, na kutoka utatoka hata ukikataa. Unaweza kufanya kila kitu sasa, lakini miezi yako imebaki ya kuhesabu. Kwa hivyo nataka niwaambie ndugu zangu, mkituona tuko ngangari tumeamua. Si ndio? Nyinyi mumeamua ama bado? Kuna mtu wa kututisha hapa? Hii Kenya ni yetu sote na hakuna squatters hapa. Kwa hivyo hata mkifanya mikutano usiku usiku, Dennis Itumbi ataimwaga hewani. Si ndio? Kwa hivyo tunawaambia tuko na wao samba, na hatutanunua mganga. Si ni kweli? Kama alishindwa pwani kule mpaka sisi wote tumemkimbia, nyinyi mtaweza kweli? Huyu mganga ni mzigo, na msijaribu kuubeba. Tuko na nani hapa? Wangapi wako na Ruto nione kwa mikono? Wapi nduru ya William Ruto? Nikimalizia jamani, nikimalizia, si hapa juu tukieka baba, hapa katikati tukieka mama, si nyumba imekamilika? Ni kweli ama si kweli? Wangapi wako na sesa hapa? Wapi duru ya sesa? Tunaenda namna hiyo, tukitafutia Ruto na kina mama lazima atupange. Ndio. Mimi kula nikiwa gavana Kilifi, hapa Embu tuko na Ses Barile, na Kirinyaga tuko na Anu Waiguru. Sindio? Asanteni sana. Na nataka niwaambie, mimi ndio shangazi wa taifa. Aya, aya, mwana wano. Niko na mheshimiwa Rigathi Gachagua. Adwaru nyeje muriega. Muriega rege. He kaimumerete atia. Niguo mumawira. Nidamutia. Nidamurutira ngobia adwaru nyeje. Nyinyi watu ya Runyenje ni watu ya maana. Na nyinyi ndio mlichagua mwaike bake 100 kwa 100. Mukarudi mukachagua Uhuru Kenyatta 100 kwa 100. Tuliona haya sana. Wale watu walichagua Uhuru Kenyatta 100 kwa 100. Wametumiwa Raila Odinga kuja hapa na vijana kutoka Kibra kupiga watu ya Runyenjes. Na tungetaka kumwambia wao watu wanakaa Harambe House wakipanga mambo ya kula ya mlima, hao watu ya mlima walihama zamani na William Samoei Ruto. Adwaro nyaja ntoigwithania. Ntoigwithania. Tungetaka kusema hii serikali yetu ya Jubilee imekataa kutii court orders kuanzia rais kwenda chini. Na hao wako chini ya rais wamechukua mtindo ya kukataa kutii court orders. Ndio leo koti imeamua huyu George Kenoti for disobeying court orders aende Kamete afungwe miezi 4. Na tungetaka kumuomba rais huyu Kenoti, wale askari ulitumia Didi Nyoro 150
wakamata huyu Kenoti, wapeleke Kamete asukume miezi ine. Na hao wakishindwa, wale ulinitumia 50 kunishika saa 11 asubuhi, uwatume hao wasukume huyu Kenoti aende Kamete asukume miezi ine. Na kwa sababu huyu Kenoti ni rafiki yako, akiwa Kamete atakusaidia. Pale Kamete iko shida mingi. Akikaa huko miezi ine, atakuchunguzia ile shida iko huko Kamete, kwa nini watu wanatoroka, kwa nini watu watafunguliwa. Akitoka Kamete akupatie report uweze kutengeneza. Adwaro nyaja ne mokoro kama naja beno. Ne mokoro kama naja beno. Inaeta Waruto. Ina ya Wirubaru. Ina ya UDA. Ne mokoro kama nayo. Ona ya menuo. Ona ya igiro yanyo. Ona ya komadharau. Ona ya agirio kwa vyogada. Ona ya uo. Ona ya ikirio mahiga. Niyo mreda. Nyani ya ina ujara le manaye la rubi na burdo. Harabe! Harabe! Tukisama UDA mseme wera ne wera. UDA! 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 Hapa iko kura hata moja ya kitendawili? Iko hata moja? Kwa hivyo tuambie wale magavana wanalete hapa wanakosea nyinyi. Wasilete hiyo mtu tena hapa. Na akija hapa asilete watu ya kupiga watu wetu. Apeleke vita kwao. Hapa asilete vita, hatutaki maneno. Asante sana, harabe! Aya, niko hapa na wakumbuzi. Kila mtu aseme jina yake tafadhali. Brief, sema tu jina. Leo ni leo, msema kesho ni...